Sasa Peniel, najua sasa tofauti. Huyu ni mke wako, unabusu bila uoga wowote, ni wa kwako. Ni mali yako kabisa, ni wa kwako, ni mke wako. Halali kubusu pale nyuma tulikufunga. Tulikufunga sasa bwana umepewa kisheria na kimaadili na kwa neno la Mungu, huyo ni mke wako, fungua shera umbusu taratibu. Huibi, huyo ni mke wako. Fungua shera kwanza. Taratibu tu, taratibu, usiwe na oga. Taratibu tu, wewe fungua kwa wakati wako bwana. Ni siku yako. Safi kabisa, Mbona naona kama haijatoka? Na kule pembeni naona upepo, safi hapo. Sasa take your time kumbusu. Usiogope, ni wa kwako. She is all yours, my boy. Peniel. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ngoja bwana niwasaishe bwana. Hiyo ni mali yako. Kisi kabisa liwe busu. La kueleweka with a feeling. A real kiss with a feeling, my boy. Tukue na muda kidogo, sekunde bwana kama 30. Hallelujah. Amen. Yes. Amen.